Cheza Lotto Moto. Koech amesema ametoka all the way from Nakuru. Hmm? Nakuru. Ndio. Umeshika shilingi 1160. Zish. Ujai? Bad. Aya. 80. 80. Unasikia aje? Poa. Nyo pesa nikakupatia unaweza fanya nini? Mimi kwanza biz. Biz? Yeah. Do you believe that your money iko hapa ama poli na ametoka naye? Anaweza kuwa ametoka naye. Anaweza kuwa ametoka naye? Watu wanaogopa imani yako. Watu wanaogopa imani yako. Coach. Yes. Fursa yako ya kuchukua sanduku inaanza in 3, 2, and spot the box. Kama unaamini shilingi 1100 imeenda, kuna fridge, kuna gumboot, kuna boot. Namba 6. Na 6. Ndio inapendeza. Kuna shilingi 2000 ziko kwa mikono yake. Sina haja convince wache sanduku namba 6. 3000 shillings achana sanduku namba 6. My advice is una kitu kiko 2 steps on your left or 2 steps on your right. Uamuzi wako, bahati yako. Hapa ama hapa. For me to convince you vizuri, wacha na sanduku namba 6. Una insist namba 6? Yeah. Unakuwa namba 6? This is 3000 shillings na siongezi. Nakuwa tu ni 6. Unakuwa na 6? Mm. Takubali tu matokeo. Kweli? Sipendi niki insist kabisa. 4000 shillings mtazamaji. I keep trying. Najaribu Koech. Miriam ako ready, mikono iko hivi. Ukikiwacha ni chake. Number 6 tu bado. Niko tayari kumtajirisha. Bado naingia mfukoni. Wachana na box number 6. Nenda tu na hiyo 6. Hata nikifika 6000 shillings. Nenda na hiyo 6. Uko sure? In 3 Koech na hesabu. Sanduku namba 6 or shilingi zangu ngapi? 1500. Namba 6. Unageuza sanduku namba 6 ama unachukua namba 1500? Nachukua tu 6. In 2 Koech. You sure? Yeah. Koech, fungua sanduku namba 6 na kile ambacho utakipata ndani ya bahasha ndio unatoka nayo. Namba 6. Koech. Yes. Ah, Koech ulinisumbua. Koech ulinisumbua. Nikupatia shilingi ngapi? 1500. Nilikuomba Koech jaribu kuruka hata sanduku 2. Bora director, naomba tu tafadhali unisikie. Kuna sanduku namba 4 na sanduku namba 8. Naomba. Na kuna sanduku pia namba 11. Kuna mtu aliacha namba 11. Nataka haya mabasha matatu. Tafadhali. Namba 4, namba 8, namba 11. Koech. Yes. Koech umeenda na hiyo, ukaacha kuka. Namba 8 ilikuwa nakwambia. Unasikia? Yes. Lakini umeenda na hiyo. Koech umeenda na hiyo, ukawacha namba 4 ambayo ilikuwa na double door fridge. Fridge double door. Kama umewaja hiyo, unafikiri nini kwa hapa nani? Nandi ya mpusti tawaja. Koech. Na the L seat. Super set in the end. Nakuru. Yes. Na confirmation ndio hiyo. Kweni na heshima tokeni kwa kiti ya mwenzenu bwana. Wakae muendelee. Wakae. Wakae. Mumekaa kwa Koech na mkuwe na heshima. Koech kuja mahali hapa bwana. Ah! I hope nyumba yako iko na mahali pa N.
Kabisa. Iko? Kabisa. Una mali pesa utakaingiza? Usiingize kwa jirani. Ni yako. Sawa. Wachunge vile wanakaa mahali pale. Especially nyongeza. Hey! Cheza Lotto Moto. Kwa majina ni Dancan Koech kutoka Nakuru. Nimefurahia kucheza hii game ya Lotto Moto. Ilikuwa moto lakini at least nimetoka na kitu. Nilikuwa nadhani ndatoka na kichungi. But I'm happy. Usisahau kucheza Lotto Moto. Unaweza shinda hadi milioni mbili. Kwenye M-Pesa, chagua lipa na M-Pesa. Paybill number, weka 75770. Account number, weka neno Moto. Kisha, weka star na nambari yako ya simu. Weka kiwango chochote cha pesa kuanzia shilingi 50 hadi 2000. Lipa, kisha subiri draw. Ujumbe huu umeidhinishwa na BCLP.